Clouds TV, empowering lives. Watu wa roundabout, you cannot help them. Ndio sasa wanataka kueneza uvumi, hiyo kanisa inakuaga, hiyo kanisa inakuwa, hiyo nini inakuwa. Mimi hata wakati niliingia huko nikiwa na pesa mingi sana na sasa sina. Sasa nani alikwambia ulipeleka wapi pesa yako? Na kama ilichukuliwa na kanisa, kuna mahali ulikuta kibao ikasemekana surrender your money. Kuna mahali uliitwa Zakayo, maana Yesu ndiye aliambia Zakayo surrender half. Hata Zakayo hakuambiwa surrender yote, aliambiwa surrender half, because he understand the barcode. Mkono hii barcode yake ni kuswing. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must change how you think. Your thinking capacity, your methodology of understanding things must change. Kanisa, kukuja kwa kanisa does not guarantee you to become successful. Ndio naona hapa kuna dhata cia kanitha. Ulikufa tu ni wathatire. Ndũngĩtũrĩka ũikaraga kũu thĩinĩ. Rĩu no ikirio kĩoro kana wĩkĩrio ngui ĩrĩ. Halo. Ndio naona mtu anataka kukuja kwa hii kanisa leo na anajoin kanisa leo na kesho anataka kuwa pastor wa hii kanisa. Ni kama hapa hakukuwa watoto wamekuwa. Ni kama sijalea watoto kanisa hii. Bwana Yesu, nao kuna watoto walikuwa hapa ni mathatire. Nikio kuroka kimundu kirenda guka kwa yake wira wa thata icio. Tondu wijagiri wahotite gukanio ni Ngai ukira kuigua Ngai ka wiguaga u. Wa kondu gwire Ngai ri wiguaga u. Ngai ni agukanetie guka guku. No gikara oguo. Wa kondu wakararirie Ngai ri ni pastor ri kungeigua. No ri woga ni akwiraga. Ndarire mami witũ nĩ ngwĩyũraga. Andeheire ndanyitĩte kamata. Nona kamata ya kũnyita thaburia. Nĩyo ndeitaga nayo. Ngwĩyũraga. Ndareheirwo mũkanda. Ngĩreherwo ndawa ya ng'ombe. Na ngĩreherwo kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma ngue na ihenya. Tondũ nĩ enjirie atĩrĩrĩ. Ndiĩ ndũkwĩ na ihenya. Na waga gũkua. We nĩ ngũkũraga. Akaniletea kamba, sikuigusa. Nikapatiwa dawa hapo, sikuigusa. Ni hakurekera. Icio. Huyo mama baadaye alininyorosa. Na mchungaji baba mwenye ambaye na akili mzuri hauwezi kuja leo na nianze kukutriti ni kama wewe ni mkubwa. Hapana. Nitutakaa na wewe mwaka mmoja ama mbili nikikuchugusa. Nitakupatia ka responsibility hapo na kuondolea. Na kupatia ingine pale na kuondolea. Na kuwekea ingine pale na kuondolea. Ingine nakuja na kufanya madharau ndio nione reaction yako. Kwa sababu ninataka kujua wakati ulikuja kuniambia ulihama ulitoka kanisa ingine ukiwa pastor ukakuja hapa, ninataka kujua ulitoka huko kwa nini. Na unihomenyaga ki? Ucio tiki? Ucio ti mwana? Iyo niki? Ni njagiri ni kware mahuria-ini. Na nĩ wotire kware nini mahuria-ini. Ego ukete kuhuria ile tukakunyokaria kia mugundo ucio ithie kahurie kwa neighbor. So mundu tociru ukamenya hatiri handu murathie nake. No mwana waku uria woka na ni atumwo guku na nioka ni ikaraga thi ona ni guikara mwaka mugima miaka iri atarienda kuhutia ginya microphone, atarienda gutuika ginya mutongoria wa HBC, atarienda gutuika ginya atarienda ka response othia kumura responsibility kwera mundu angaire Kenyabe njigwe Ngai. Nanyita tondu ena spirit ya guikara thi ambia guthome nigetha mutonyane na tababa na mwana. No ngikoro na mundu muraikarania na kwandikira ki message kiho gya gukuruma gya gugucokeria uru gya gukwira iyundu gya guguchallenge mundu ucio mutiri hamwe. Yo ni ngware mahuria-ini. Uliona juzi wa Hindi waambiwa kuna Mungu wao alikuwa amewekelea kwa mkokoteni, walikuwa na msugusha huko, walikuwa miguu kavu, wewe cheka tu. Ati Mungu alikuwa mededi, alikuwa amekaa hapo, wewe ndio umekufa. Walimiliki. Muhindi alimagi shamba lakini ni ndiye tajiri kukuliko, maana alikamata mji na akaambia mji utanipatia chakula yangu. Miguu ni ya kumiliki. Na Joshua mahali popote alikanyagisha miguu alimiliki.
naye akamwenda akampata mtu anaitwa Jeremiah. Jeremiah akasema mimi nitasema nini, na mimi ni mtoto tu. Mungu akaenda kwa mdomo, akamshika mdomo wake, akamwambia fungua mdomo, akatia maneno yake, akashika ulimi, akatia maneno, akamwambia mahali popote nitakutuma useme, utasema. Kwa hivyo mdomo ni ya kuprofesy, ni ya kusema maneno, inafanyika. So your mouth is not the tool for work, it is a tool for prophecy, to release the prophetic word. I am blessed, I am a winner, I am a victor, I am a conqueror. Mdomo ndio inasemaga. Alafu ikisema hivyo ina activate miguu, inaenda kukonka. Ikifika mahali ukikonka, ina activate mikono, inaanza kufanya kazi. So you will never receive any blessing. You will never receive even a blessing from your legs. Hii ni ya kumiliki, na unamiliki ukiprofesy. Urudi mpaka kwenye makutano ya barabara, maana hapo ndio ulipotelelea. So makutano yoyote, any roundabout is very important in your life. Wherever you walk and ukipatana na roundabout, speak to it. Na unaiambia wewe roundabout, usinikosese njia. Usinikosese njia, maana unaweza kukosea. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jogida Sin, alikuwa anakimbia safari rally, alitoka KICC akaenda hapa nani, hapa parliament hapo, akatoka KICC ikakuja mpaka hapo parliament hapo, sekunda roundabout ikateremka huko parliament chini, kaenda ikapita hii, ikafika hii roundabout ya Haile Selassie. Badala aende hivi, maana walikuwa naenda hivi, aliteremka akakuja mpaka hapa, akapata roundabout, akateremka, akapata ingine, akaenda Jogodo, akapata roundabout, alijikuta Donholm. By the time yajikuta Donholm, na Donholm kwa sababu magari zote zilikuwa zimefungiwa, zote zinapita huko, alikaa kwa jamu. By the time arudi, bana ilibidi arudi tena hivi, masafari rally kama 12 zimeachiliwa, zimeenda. He lost the game at the beginning. So a roundabout can cause you, na ndio tunasema kuna spirit ya roundabout, and it's more dangerous kuliko any other spirit. Afadhali upate spirit ya stagnation ama ya limitation kuliko ya roundabout. Ya roundabout ni hii, una shida ukisuguka, na ndio unakutaka kuna watu Nairobi wanafanyaka kazi, ndio wanakuambia kila kitu mahali kiko, lakini jioni hana fare, maana anashidaka akifanya nini, akisuguka. Unajua roundabout umewekwa ndani ya roundabout, hautoki, na unaonanga uko busy, you are forever busy doing nothing. Hawa watu wanajitaka maburoka, hawa watu wanakuwa River Road na kule kwingine. Kuna watu wanakuwa busy body, kuna watu wanakujaga hapa kanisani, they are busy body, wako hapa, they know the word, wanajua neno. Ukimuuliza, ukimwambia kitaja kitu fulani, anakuambia ni Romans chapter number 5. Ukimwambia kitu kingine, anakuambia ni Psalms 13. Ukimwambia kitu kingine, anakuambia, lakini yeye mwenyewe hawezi hata kushika microphone ya kuhubiria watu. Ile kazi kubwa anafanya ni masegenyo na nini, kupiganisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ako ndani ya spirit ya roundabout. They are busy. Na hiyo spirit, the most part of it that is so dangerous is that you are busy. Hakuna siku umepumzika. Kwa hivyo anatoka, kwa hivyo wameamuka saa hii. Hao watu wako ndani ya hiyo spirit, wameamuka, wamekuja Nairobi. Ukimuuliza duka ya spare fulani, the genuine, atakupeleka. Ukimuuliza TV fulani wanauza TV mzuri, atakupeleka. Ukimuuliza anything, umuulize ndani ya Nairobi, anajua mahali iko. Na anakuambia mpaka bei yake, na ile duka inauza mzuri, na ile afanya nini. Unamuuliza umekaa wapi Nairobi, anakuambia niko 20 years Nairobi, lakini hajaifungua hata kioski. But he knows mpaka kule zimetoka, ati hii ni ya Japan, hii ni ya Taiwan. Anajua, ni kama alienda huko. Yaani ako na information hapa kuliko the manual itself. Lakini jioni ikifika, mani tukejikie mabadi, hiyo mode kuumire. Kesho tena jikia mabadi, kesho ikine jikia mabadi. Hiyo ndio maisha yake for the last 20 years, jikia mabadi. Hiyo ndio inaitwa spirit of roundabout. Ni baya kuliko, afadhali uingie kwenye spirit ya stagnation. Maana ukiwa kwenye tunakuona umekwama, hata nitakuhurumia mpaka nikuona huyu mama amekwama kabisa. I will feel for you because umekwama, na hata wewe unaona umekwama. Lakini spirit ya roundabout hakuna mkwamo. Busy doing nothing from morning to evening. Busy doing nothing. Nakuta mpaka mtu alikuja hapa akiwa na meno 65. Sasa hii hata moja hana, zote zimeng'oka na hawezi kuweka.
turatũra goguo etagĩrĩra mũndũ arekĩre kanyama acio nĩo mamenyaga nũ wĩkĩrire kanyama ũmũthĩ na nũ ũtekĩrĩte kanyama ũmũthĩ nĩ hakanyama garekĩrĩrwo hakosagi hapo na ndiye anajuaga ile imeiva. Hey, kidole anarusha hivi anafanya hivi, ndiye anajuaga ile imeiva. Mara moja unaona amechomoa kiwaru kinamchoma mpaka kinaenda kwa tumbo. Ushaimeza waru moto inakupeleka kama unakutaka unaiba twist hivi pole pole wenye inateremka. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali ukue kwenye spirit ya stagnation na ya limitation kama ya huyu mzee. It is very bad. Na spirit hiyo ya roundabout haipendagi rebuke. Ukirebuke huyo mtu wa hiyo spirit anaendaga anabebeka mizigo yake saa hiyo anaenda kwa roundabout hiyo ingine. You can hata hapa kanisani angalia mtu yote nimerebuke kidogo anaendaga anaenda, lakini mtu wa limitation ukimrebuke kwa sababu ni kulalishwa, alilalishwa, alikuwa kwa kazi, alikuwa kienda lakini akalalishwa. Alipolalishwa umstua kidogo anashtuka, haya madhireko magerako muonata magerako, unaona anashika laini haraka haraka. Lakini mtu wote wa roundabout mrebuke kidogo anachukua kavimbi lako anaenda the next, kwa sababu hakuwa hapa kwa sababu alipenda kukua hapa, alikuwa hapa kwa sababu kuna kakitu alikuwa ametegea, sasa kamekataa kuchomoka, anaenda to the next shop kwenda kuchukua kingine hapo. So observe, angalia mtu yote ambaye nimewahi kurebuke hapa, uende kama ako walienda huyo, sasa ndio unajua ako na hawezi tibika, hawezi saidika. Watu wa roundabout you cannot help them. Ndio sasa wanaendaka kueneza uvumi, hiyo kanisa inakuaga, hiyo kanisa inakuwa, hiyo nini inakuwa. Mimi hata wakati niliingia huko nikiwa na pesa mingi sana na sasa sina. Sasa nani alikwambia ulipeleka wapi pesa yako? Na kama ilichukuliwa na kanisa, kuna mahali ulikuta kibao ikasemekana surrender your money. Kuna mahali uliitwa Zakayo, maana Yesu ndiye aliambia Zakayo surrender half. Hata Zakayo hakuambiwa surrender yote, aliambiwa surrender half. Maana Yesu alielewa huyu mtu anastahili kuendelea na maisha, ni hawizi, lakini akisurrender nusu, hiyo nyingine tunamsamehea na Mungu Baba nyumbani kule mbinguni. Ikakuwa hivyo. Sasa nakuja kuniambia ati tangu nikuje hapa ndio maisha yangu ilienda mrama. Na nani alikufugilia hapa? Kuna mtu alikufugilia hapa? Wakati uliona maisha yameanza kuharibika, si ungetoroka? Halo, unatoroka, sio kwenda kuhanyahanya huko, unakuwa inatangwa religious prostitutions. And this is the most dangerous. Hiyo harotari hiyo ndio ile baya zaidi, religious prostitution. Afadhali ya mwili kuliko hiyo ya kumangamanga huko leo hapa, huko kwa huyu nabii, huko kwa nabii huyu mwingine, kwa sababu unachanganywa ma spirit. And the end result ya that ni kukufa tu. Unakuta you are there, utakuwa ukituambia kama mimi nilikuwa na kanisa kubwa, ikakuaje? Mimi nilikuwa na watu, nilikuwa nasimama hivi na inua mkono wangu watu wote wanaaguka, kukakuaje? Sasa ni kwa nini hawaaguki? Ni kwa sababu kuna kapawa ulikuwa unatuma, because the gifts of God are irrevocable. Wewe mwenyewe you messed with yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. If you have been called and you know that you are a leader, alafu Mungu akakupatia kanafasi kakufanya hiyo kazi, alafu uondokee ama useme umepigwa ndio kwa maana umetoka, it means you are here by mistake. That is why identity yako imebadilishwa. Sisi tunaona wewe an original you, but inside you the originality of you has been taken. You are exchanged, mtu umebadilishana. So mtoto wa nyumba, any son of this house, hata umugobanisha namna gani, hata umfanye mambo gani, haondokaki, maana hana kwa kuenda. Lakini mtu ambaye si mtoto wa hii nyumba, kwa Manyuru pia ni pastor, unamkuta kwa Manyuru na amekaa pale mbele, na unakuta yeye ndiye anasema ile haleluya kubwa, ni kama yeye ni founder member wa kwa Manyuru, kwa sababu yeye, for them they don't want to sit down to be fathered. They want to do the monkey business from one church to another church, because they're here for miracles. They're here for what they want to access to, not for what they want to help to grow. For you to access any miracle from heaven, it is when you grow the work of God, when you participate in the growth, katika kukuza, kuinua
na kujenga na kubadilisha kitu. Lakini wewe ambao unataka kukuja kukaa unatapu ya nani? Maana baraka ziliteremshwa. Wakati tumefika hapa, unaona hivyo mmekaa already, kila mtu network yake imeangushwa, imeteremshwa. System yake ya kucommunicate na Mungu already imefika. Now which system do you want to use? Whose system? Already mimi sasa ni connected, huyu ni connected na ana receive information. Even nafundisha, kila mtu ana interpret what I'm teaching now differently because the connection is different. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila mtu ako na waya yake. Ndio unaona hizi switch tukiakisha stima, kuna switch inahakisha hii bulb, hii switch nyingine inahakisha hii bulb, because yes, the grid is one but connected differently. So na wewe unataka kukuja kutapu watu already ambao they are already connected. Sasa utatapu ya nani? Sasa hiyo ndio unakuta una develop mushene, una develop fitina, unaanza kupigana na watu kwa sababu people are being blessed and you don't understand. Wana blessiwa aje? Mtu unaona amekuja juzi amenunua gari, mnasema hiyo ni devil worshiper, because in you have a spirit of devil worshiping. Because if you cannot imagine your God being rich, your God being the owner of silver and gold, then you are here illegally. You are a devil worshipper, being excited to see how God is working. Because that is the excitement of seeing God, how God, the miracles God is doing, He's performing. So this that God is performing is what that is mesmerizing you. And you are not able to understand it. You are not able to understand how are these people blessed. It's because you don't have a code. Hauna code yako. Maana siku hizi hata ukiangalia system zote unatumia kitu inaitwa barcode. Ukienda kwa parking unalipa na barcode. Supermarket ni barcode. Kununua gari ni barcode. Because you need to scan the barcode. Na hiyo barcode kupatia information. Na wewe umekuja hapa mngevia, mtu wako na barcode yake, unataka kutumia barcode yangu, how? Utakaa hapa utangedi ukigojea kama fisi. Najua fisi, tukienda fisi anafikiriaga hii mkono yetu itakatika. So fisi anataka anakufuata nyuma, akifanya hivi, akigojea mkono ifanye nini? Iaguke. Anagojea iaguke, inakataa kuaguka because understand the barcode. Mkono hii barcode yake ni kuswing. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must change how you think. Your thinking capacity, your methodology of understanding things must change. Kanisa, kukuja kwa kanisa does not guarantee you to become successful. Kupatiwa responsibility kanisani can guarantee you than coming to church. If I have given you a responsibility, it's because nimeona Mungu ameniambia this woman is battling a particular challenge, na ukimpatia hii kazi italipua zile vitu zote zinampiga, na ikilipua sasa atakonka. Akikonka hapo atamove to another level. That is why we give responsibilities to people, because hiyo responsibility italipua ile kitu inakupinganga. Maana hiyo responsibility is a direction to where you are supposed to go. It's a direction of what you are supposed to become. It's a direction of what God has planned for you. Hiyo responsibility umepatiwa ni kabarabara tu kakupeleka where you are supposed to be. Therefore, when you have given a responsibility, work on it, because it is God that is provoking. Ni Mungu anataka you provoke ile kitu iko ndani kipigwe. Kikipigwa sasa unalipuka, unatoka wewe mwenyewe. Hizo vitu, hiyo shell inaanguka. Mayai lazima ilaliwe na kuku. Ilaliwe, iwekelewe mwili mzima. Melalia mayai kabisa siku 21 mpaka kila kitu kiko ndani kinaruka nje. Unaona kifaranga kinapasua. Lazima upasue, maana umefungiwa kama nani? Kama kifaranga kiliko ndani ya mayai. Umefungwa ndani, you are tied, you are locked. There is no breathing space inside. You must come of age and break the yoke. Come out. Then ukue kifaranga. Ukikuwa kifaranga usifikirie mambo shida yako imefika mwisho. Kuna kamoshologe na kuna mweo. Ndio inahitaji kukua chini ya baba akuchunge kutokana na tumoshologe na kutoka kwa nani? Kwa mweo. Unaendelea kukua mkubwa, ndio kile kanini keiho kinakuja kinakunyemelea. Ukikuwa mkubwa bado unang'ang'ana, binadamu anataka kukukula na maumbo zinataka kukukula. There is no space for you to be at my leisure. There is no leisure. Every step of yours, every step you come out, there is something that is happening in your life. There is an obstruction. There is a challenge that is coming. Ukiwini utoke kwa nini? Na ukikosa kutoka kwa nini? Kwa the shell ya mayai, umaga weke. Niko dhata. Ndio naona hapa kuna dhata. Siakani dhata.
ulikufa tu ni wathatire ndungiturika uikaraga kuu thiini uno ikirio kioro kana wikirio ngui halo ndio ninaga mtu nataka kukuja kwa hii kanisa leo na anajoin kanisa leo na kesho nataka kuwa pastor wa hii kanisa. Ni kama hapa hakukuwa watoto wamekuwa, ni kama sijalea watoto kanisa hii. Bwana Yesu, nao kuna watoto walikuwa hapa ni mathatire nikio kuroka kimundu kirenda guka kwa yake wira wa thata icio. Na sasa wao wageni kwa sababu wamekuja for one purpose, wamekuja wanajua ni thata cie guko, so these people can do anything. They don't care, they can do anything kwa sababu ako on the way. Atawacha kama amevuruga, amepambanisha watu, amegonganisha watu, anatoka anaenda kanisa lingine kwenda kuvuruga. Because they don't care, they don't have mzigo. Hana mzigo hata kidogo. Hana mzigo. Mtoto wa nyumba hii anakuwa na mzigo. Hata kama ni mchawi bado anakuwa na mzigo. Hata kama ni jagiri bado anakuwa na nini? Amebeba mzigo. Anasema yani anaenda lakini dauma kuwate. Ni wira wako kuwa ngadoro radhira. Lakini unakuta anakuja tu anavumilia, anapambana na vita, anapambana na mambo, yani unaona bado anasikia kwenda lakini anarudi. Anasikia kwenda lakini anarudi. Lakini jagiri yoyote ambayo imekuja hapa kwa sababu ya ushagiri, mguze tu kidogo. Mwambie wewe, mimi niliona wewe ukiwa msherati. Na hiyo tata hiyo macho yako naona inakaa usherati. Mwambie hiyo tu kidogo. Kesho utamuona hapa. Ni mamni mudodo yake utago yinze makaunye ndio nakatale muje niyo ndathire ku Ngai akanetie no kuremera Ngai akanetie tondu wijagiri wahotite gukanio ni Ngai ukira kuigua Ngai kai wiguaga u vai kondu gwire Ngai ri wiguaga u Ngai ni agukanetie guka guko no gikara oguo vai ko no akararirie Ngai ri ni pastor ri kungeigua. Bwana Yesu asifiwe sana. So that is how you know the criminals in the house. You rather walk with the 10 people than walking with the 100 people that are not with you. Watoto wako hata ufanye nini hawawezi kuondoka hata ufanye nini. Mtoto wa hii nyumba you cannot go. Ono gihoro ria twahurago ni musitire ruimbo hutagio muka ugate ni ngwihuraga nyike gwiro ngija ni ngwiraga guthingo kuri indo ciothe cia gukuraga kuingirira hau no uri wauga ni ngwihuraga ndire mami witũ ni ngwihuraga adeheire ndanyitete kamata na kamata ria kujita thaburia ndio ndeitaga nayo ndareheirwo mukanda ngireherwo dawa ya ng'ombe na ngireherwo kira giothe kingituma ngwe na ihenya tondu ni enjiri atiriri ndi ndokwena kwena ihenya na waga gukua we ni gukuraga akaniletea kamba sikuigusa nikapatiwa dawa hapo sikuigusa ni hakurekera Isio. Huyo mama baadaye alininyorosa 1 full hour non stop. Alininyorosa mpaka nikakaa kama nyoka, nikaanza kutembea kama nyoka hivi mpaka nikamwambia sasa nedage kuwa nione kama atanisamea. Kutoka siku hiyo neno kujiua ikahama kutoka kwa mdomo yangu. Bwana asifiwe sana. Na that is the main cause ya sisi kuishi na kuwa na huduma nzuri na huduma ambayo inaenda mahali. Let's strive, sisi ambao unajua wewe ni mtoto wa hii nyumba, let's strive to learn more about hii nyumba, to learn more about your father, to learn more about everything, because the father you are under commands the blessings. That's the Bible, that's biblical. That the father that you are under ni yeye ndiye amebeba baraka zako. Obey your prophets and you shall be prospered. Prosperity katika maisha yako is under the man you are sitting under. So select carefully to know who is the man under that I'm going to sit under. Not every man can be your father. Not every man. Not every woman can be your mother. You have to be able kujua huyu mtu nimekaa naye ako na chakula yangu. Nena kirathimo gyako.
ni baba wako. Ndiathire handu ndiakora to jensi turuga ino ni baba yakwa, ino niyo baba yakwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So for you to benefit, for you to be blessed, for you to grow, you must respect, and you can never respect a person you don't understand. You must understand, this is my father, this is my spiritual father, this is his name, this is a spirit in him, anakuaga hivi na anakuaga hivi. Ni ale wanana ni ale ulimu wa muthebo. You know this man that way. Then you walk with him, understanding him. This is my spiritual father. Na karakta zake ndizo hizi, behavior zake ndizo hizi, anakuaga hivi na hivi, na nitatembea na yeye. Maamuzi hayo ndio analete baraka kwako. Maana when I lift up kuambia Mungu bariki watoto wangu, baraka lazima zikuje, because I have the commanding power. Na nikicommand hiyo power inakuja kwako. Ndio utakuta watu, tuko na watu hapa tumekaa na wao lakini they have nothing, they have tapped nothing. Tuko nao miaka 4 lakini wametap nothing. Tuko nao miaka 3 lakini wametap nothing. Lakini kuna mtu tumekaa naye 6 months na ametap kitu. Why? Maana alikuja na identify, this is a father, and this is how I'm going to deal with this father. This is how I'm going to work with this father. This is how I'm going to do things with this father. This is my father. Because you accept your father. You don't challenge your father. When I say fathers are not challenged. Fathers are not what? They are advised. You don't challenge any decision. Hata kama umekuta amekunywa pombe, don't go full openly to challenge the father. Advice. Because utani challenge. Maana huyu mtu anaitwa Ham. Ni Ham kuona baba yake uchi, it was not bad. Lakini kwenda kutangaza uchi wa baba yake ndio ilimuaffect. Kama angeona uchi wa baba yake na afunike the way the brothers did, na amfunike, angepata laana. You are depending with me, there is a place itafika sasa nianze kudepend na wewe. That's why I'm growing you. Digeda kwa kana kile tukia marakara kio mothe nekera karire rucio nekera arakoroka mothe ndigitira sumairi rucio nekera sumairi digeda kile tukiu ndenda kaire tukega ndikarire wega kariuka kaja dadi ona gutuka hau ni watwira ari no ni ndikuona gatatu giko uguo kuona gatatu giko uguo. Na mchungaji baba mwenye ambaye na akili mzuri hauwezi kuja leo na nianze kukutreat ni kama wewe ni mkubwa. Hapana. Nitutakaa na wewe mwaka mmoja ama 2 nikikuchugusa. Nitakupatia ka responsibility hapo na kuondolea. Na kupatia ingine pale na kuondolea. Na kuwekea ingine pale na kuondolea. Ingine nakuja na kufanya madharau ndio nione reaction yako. Kwa sababu ninataka kujua wakati ulikuja kuniambia ulihama, ulitoka kanisa ingine ukiwa pastor ukakuja hapa, ninataka kujua ulitoka huko kwa nini. Sasa kwa sababu umeninyima kujua, umeninyima kuelewa, kwa sababu hutaki kuniambia mlikosania nini na huyo baba wa kiroho. Sasa mimi nitaingia ndani ya roho, kwa sababu niko na uwezo wa kuingia ndani ya roho yako. Na niingie ndani ya roho yako sasa nianze kufanya investigation. Na nikifanya investigation kuna vile Mungu ataniambia provoke him. Ndio umuelewe. Kwa sababu Mungu ataniambia hiyo ni nyoka. Sasa lakini Mungu akitaka kuniambia ni nyoka, hata nionyesha nyoka, ataniambia provoke him. Na mimi nitakuprovoke venye ameniambia tu. Nitakufanya kitu baya mbele ya kila mtu. Na wewe hujazoea kuuzwa, umezoea kukaa mtu ambaye anaheshimiwa, nafikiri anaweka kora kama hii, anakuja. Imagine sasa mtu mama kama huyu ameweka kora yake na heshima zake. Naona mahali amekaa, mahali amezoea, mapasta wanakaaga. Amezahabu na mwambia tadika le hali. Na kiburi yake anasema no. That is not a man of God. How? Ni arona ginya dena kara. Achoke jeke madhara ubekare kwa washirika. How now? Uche timu hiyo tiduka tayaga. Uche tiduka taginyo kwa nani asije mmoja. Uche hiyo tiduka tayaga. No. I even wonder God was speaking to me arajiraga niaga netie guthieko. No igithie ku. Ugikoka inya gokanetio giukari. Wakararirie Ngai niki. Kuuo kari nikuo kuiguo. Nanyita Ngai akwenda kumenya ati ucio ti mwana, iyo ni njangiri. Nanyita hau ni homenya ki ucio ti ki, ucio ti mwana, iyo ni ki, ni njangiri, ni kware mahuria-ini. Na no yotire kware nini mahuria-ini. Ego kete kuhuria ile tukagunyoka yake mugunda ucio ithie kahurie kwa neighbor. So mundu tociru ukamenya hatiri handu murathie nake.
no mwana waku uria woka na ni atumwo guku na ni oka ni ikara gathi ona ni guikara mwaka mugima miaka iri atarienda kuhutia ginya microphone, atarienda gutuika ginya mutongoria wa HBC, atarienda gutuika ginya atarienda ka responsible othia kumura responsible kwera mundu angaire Kenyabe jigue ngai nanyita tondu ena spirit ya guikara thi ambe aguthome nigetha mutonyane na tababa na mwana. No gikorwo na mundu muraikarania kwandikira ki message kiho gya gukuruma gya gugucokeria uru gya gukwira iyundu gya gugu challenge mundu ucio mutiri hamwe yo ni ngware mahuria-ini nanyita ati mwabanga murathii ugakora ni abangurire aroririe andu na guku ucio ni mundu utagwo Tobias na Sanbarato. Yes, a daughter or a son, they are always humble. Whether the father is right or wrong, they are always humble. Because blessing ya nyumba hii ni ya watoto wa nyumba hii. Sijapatiwa extra ati sasa wakijaa sana wengine sijapatiwa extra. Nimepatiwa exactly for the children of this house. So any intruder atakaa nje kuangalia. Na ndio unaona kuna watu wamebarikiwa wengine na wengine hawajabarikiwa. Kuna watu wanaendelea mbele wamepiga hatua za kiroho wako mbele sana na wengine wanakwama. Why? Wanakwama because of one reason. They are not part of here. Hebu muulize mwenzako, unaona wewe ni kama ni wa hapa? Usikae sana hapa na nduri wago koyo kwa neighbor. Ukore gari yao ne kurire urigawo nutigiro gari yago kwa ndu ni maiganira gari yago ko na kuria ugwagire gukorwo kwene gari ne kurire ugucoka twari urutirwo ko gari gwethero giteko. Na ndio naona na wa caution every time I want to caution you. I don't want to make noises. I want to just caution you. Ndio isifike hapo. Isifike tunagombana. So I will just caution kwambie na maundu macio mweka katika na ina mkimera. It's just a caution. Lakini ikifika kwa sababu mimi pia demoremi kiasi kwa guy because I'm supposed to tell you na ni make some noises to you but sometimes ninakataa. Na hiyo ndio ile kitu ili cost Moses. Hiyo ndio manabii wengi wa Mungu wamesababishiwa. Maana Musa kuna wakati alienda kuchukua alikaa 40 days kurudi akakuta kina nani Korah and Dathan. Alikuja amebadilisha 206 people. Amewabadilisha wanaabudu miungu. Wakati Mungu alitaka kuwaua, Musa alienda kwa Mungu akasema na kuomba tafadhali usiwaue. Alimbebeleza Mungu mpaka akakaa, lakini Mungu akasema basi nipatie viongozi wao. Sitakubali wengine followers nitawazungumzia, lakini nipatie viongozi wao. Dunia ilipasuka wakamezwa. Lakini baadaye the same people wakamisbehave. Musa akatoa amri wamalizwe. Mungu akamuuliza, "Siwe ndio uliniambia nisamehe wale? Mbona huko na moyo wa huruma?" Ndiroi kuhoya wega, but they are growing. No konadwa ni majiti wikatia gukura. Tondu mambiririe na bara, kiberere kiko kumafarire kanetie kubererekania guku. Geketi Yeshuo. Yago shuhana kyo kigogona ino gyakane mwaki. Imewaka hata mimi mwenyewe nastuka. Juzi nimejaribu kuleta umang'aa hapa. Nimeambiwa nikende kwa mito nikachukue maji nikakataa. I refused. Ililetwa hapa. Ililetwa hapi? Ilibidi niamke saa 8 usiku. Ukanikuta Gekira. Nilikuwa huko saa 9 usiku. Geherera Ngai. O maine gari kamaine macio geherera Ngai. Gari roero roge geherera Ngai. Gari roero roge ruria guothe kuria njirite thie. I went and repented. Nikichota hiyo maji nikawaletea hapa. Nilipowaletea hapa mlienda kule Nairobi. Mliona ikifanya miracle? Yes. Because it was a command. The water yenyewe sio miracle, but the command in it is a miracle. Ukikataa ukilete umang'ami, uzuri wangu mimi venye najua na nimejua. Uzuri wangu niko mwepesi wa kutubu. Mimi niko mwepesi wa kufanya dhambi, lakini pia niko mwepesi wa kutubu. Yes. Are you getting me? I'm not threatening anybody. I'm just trying to let you know. And that is the role of your father. To let you know that mambo si yale mlikuwa mnafikiria. Kama hauja change leo. Urepent leo. Ubadilike leo. Maana kuna kitu kutoka kesho itafanyika.
kuna kitu itafanyika hapa kwa hii madhabahu, because God ameniambia he's going to announce me. This is not an ordinary church ambao ulikuwa umezoea. This is not an ordinary fellowship ambao umekuwa ukienda. This is something different. Bethel Clouds TV, empowering lives.